Karuruma. Ndio sasa nakuambia. Sasa ndio najua umuhimu wa mama ni nini. Unaona mama yako aliandaa America na nikabafulio na Barack Obama. Ndio. Sasa Kenya niko na sindu. Mimi maisha yamenilemea sana na ndio unaona kama nikikuachilizi kazi ngumu ngumu ufanye ile last month. Ya mimi hiyo ni furahishaji. Kama napika ugali, napika mchana na chomeka na masafuria huku. Kazi ya wamama yenye wamama wanafaa kufanya. Wewe hata ume na kuome nalisha ubongo. Hapana, hiyo lazima ufanye juu kama mama yuko. Sasa mimi nitakuwa mama. Mimi ya mama. Sasa mimi last man jaga ingai vava mwadhaliji kuera alafu niingie jikoni. Hiyo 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 zekani. Hiyo nayo. Hiyo na umedanganya. Hiyo si hiyo yezi. Last man kama mimi siwezi ingia. Ja rastafara maga ingai vava rasta kama mimi yezi. Wewe utaingia jikoni. Ndio sasa kuna plan nilikuwa nayo mulio. Hatutakaa bila mavi, si ndio? Acha nikwambie. Sasa unaona saipe umefika, unafaa utafute bibi. Sasa hata itabidi nikupoa. Bado hata niliona una miss kuita watu mama. Ndio hapa. Hapa lazima tutaingia. Lazima nitarusha mbodhe na nitoke na mama yako mzazi. Lakini baba hebu acha na hiyo. Niko na story nyingine moto moto. Gani hiyo? Unaona nisikie unaji kimsitukiana hapa hivi grumo. Hii msitu ya grumo hii. Aha. Kunakuwa na mavampire. Kunakuwa na mavampire. Ati vampire. Sasa mimi ndio ure morio unasikia kama riandia. Mimi ni kivikani nini? Au kusikia kama mimi hata nikwambia nikiwa mdogo. Tulitokeza yako na kitu ilikuwa inaitwa enjoy. Unaona enjoy? Nikaiambia oka maga pa pa. Ya. Saitula. Ai mimi saitula. Mimi saitula yezi. Ndio nakwambia karuma. Nikifika nitaichecheki. Nini? Kama samaki utamani nisipo viweza. Kama nitanga nilioa niowe mtu. Hey, manze. Nakuambia mzuka. Toto si toto. Toto is. Baby chikude chikude. Guy. Ika nyonyo hii. Ayo upapua. Upapua. Nasikia tu vila tu. Narandi kwa dunia ya mapenzi. Niko kama aki hindi manze. Supo unaweza. Sasa niko na form. Form gani sasa? Niko single. Sundu nakuambia msupa. Mimi nataka ukue bibi yangu, yani ukue my female. Hebu nikuulize. Wewe uogopangi kuongelesha kila mtu mwenye hujui. Yani ukue wewe ndio Juliet, mimi ndio Romeo. Ala? Bebe nitakupendeza, nitakupa roho. Yani mwili mzima nitakupa. Sindom! Ni mapenzi. Uko shua ujavuta kitu? Safanya hivi. Hakuna haja tu waste time. Nijenge namba yangu. Sasa ndio nakuuliza. Uogopangi kuongelesha mtu hujui? Kwa nini? Mimi niko na winch. Eh? Niko na zendi, niko na winch, niko na pesa mbaya. Sura ndio mbaya, lakini roho ni kaya Yesu. Nakupa unavaanga hivi. Chunipiga kiss bana. Iyo sisi leo. Nipiga kiss tu bana. Ama basi nipiga kofi ya mapenzi. Kofi? Slap me. Ei. Wah! Honga ingine. You're not serious. Ya, niko serious. Sifanya aje. Sifanya hizi. Tuwache mambo mingi. Nipe namba ati nji. Niakea kangori yungori. Na unajiamini aje. Yani unaomba namba yangu. Shua. Tenje inakuwaga mbali private part. Unaekanga simu huko? Sindiyo, hiyo inetako guidance and counseling. Unazima uweka kwa guidance and counseling. Nipe namba ya tenje. Utakupe namba ukitua zingitu. Si, hapana hizi staki, niko mshai sasa. Staki ukinu, niko na sexy eyes. Staki uzione, ukiziona tu. Wene nisizione? We niyeke namba tu, siste. Okay, unataka namba yangu? Yeah, niyeke namba. Uko shua? Weka. Niyeke tu nangos. Mama za jikirira. Kamivana.
Sawa, shika. So nikipiga tenje itaingia ano? Itaingia. Sawa, good night. Sawa. Sleep good day. Okay, yes. Bye. Wewe. Nobody can stop reggae. Ai! Modify. Kama ingia ano. Mina kuambia kata tuko na mama. Mama lazima. Ai wapi? Modify utakuwa ukipika. Amekupea juu amekusikilia huruma. Hapana. Mistari. Hebu niambie ukiwa umemwambia aje? Eh. I don't have sleep because of the sunburn. Ah, hiyo ndio imemuingiza. Hiyo ndio imemuingiza. Sijasikia kuna yeye nimeingiza. Kuna yeye nimesikia. Kuna moja nimemwekea. Yenye imemchukua ni yenye umesema aje. Wacha hiyo nimekupea tick. At this phone I have removed from the private part. Hiyo umeua. Hapo niliua, nilijua hapo. Atajua sina shida ya mashini. Nimekuambia unaona hii msitu. Hapa nilisikia history nyingine mzee alikuja akapata zombie. Aliandalia yako kaka kitu kingine. Hai! Na alikuwa anajichotaka kama wewe. Unaona kama wewe unajichotaka. Mimi nakwambia jini. Ai! Last time. Nilisikia zombie last zina. Man. Na kwanza zinataka kwenye iko mitikai. Ai! Mimi nakwambia mimi saitozi zinistua. Nilipigaga saitani moja ikatabika uji. Wewe unacheza na mimi. Nilipigaga jini ngumi ikatabika na nikaijika nikaiambia kunywa matabiko. Unacheza na mimi. I'm more fire than a. Hai ndio ure dem. My wife. Ni mazi. Switchi. Hai. Cheza kama wewe. Hai, you more class babe kuja. You come. Sasa huyo ndio ule mama mwenye alikuwa anakuambia anataka kwa online room. Come switchi. Come hapa. Unajua pose ziko sawa. Kama. Hata niona kama ulisikia vizuri. Hapa ndio mtihani yako. Hapana hapo zi. Oka. Acha mtihani yako kama. Oh, kuna ile bimbo yangu anataka tu. Pepe nitakupa nini nitakupa yani. Mwili mzima nitakupa nini nitakupa hiyo. Come baby come. Ai. Kwani uongee nini na ulinipea namba na tuliongea na wewe juzi unajifanya usikii. Siloni nipa. Mimi. Ah, John ule demo nilikuwa naongeleza wewe. Mbona unaniasiu? Siloni nipa na ngosi yangu bana. Mimi. Siliwawa baby machikudi. Uko sure ni mimi? Eh, mimi niliambiwa utakuwa mafame. My love dabi my sulungulu. Nataka damu yako. Kula kama. This is my last man never dies, bana. Hey, karibu last of all, ya die. Hey, rekati ya jini bwana. Hey, lakini hey. Hey.